utaalamu na ujasiri unaopelekea uwindaji wenye mafanikio. Hawa ni tishio kwa wanyama wengine wote. Wawindaji na wanaowindwa wote wanapatikana hapa. Hifadhi ya Taifa ya Tarangire iliyopo kaskazini mwa Tanzania ni moja kati ya eneo lenye idadi kubwa ya wanyama wa aina mbalimbali. Kuanzia wanyama wadogo hadi wakubwa, wala nyasi na majani, wawindaji na hata wengine wala mizoga. Kati ya hao wote, wanyama jamii ya paka ni wanyama waliofanikiwa kugusa hisia za watu. Simulizi za maisha yao siku zote hazichoshi masikioni. Paka ni wanyama wawindaji wenye sifa mbalimbali, ukubwa na maumbo tofauti yanayowawezesha kuishi katika mazingira yao ya kila siku. Tunapozungumzia paka, ieleweke kuwa tunamaanisha simba, chui, duma na wengine wengi. Karibia paka wote wana muundo wenye kufanana. Paka pia hujitengenezea maeneo yao yanayolindwa na kuwekwa mipaka kwa kutumia mikwaruzo na harufu. Wote hawa ni wanyama walao nyama, yaani carnivora. Katika mazingira ya porini, upatikanaji wa nyama unaenda sambamba na zoezi la uwindaji. Ndiyo maana tunasema hawa ni wawindaji. Wakati mwingine miili yao imejengwa kuendana na mazingira yao. Huyu hapa hodari katika kupanda miti. Mwili wake uliofunikwa kwa madoa madoa sio tu humfanya chui kuwa mnyama mwenye rangi za kuvutia, lakini pia rangi hizo zinaweza kumficha kwa kumfananisha na mazingira yake. Hii inamkinga chui dhidi ya paka wenzake au maadui wengine. Anapokuwa juu ya mti namna hii, ni vigumu sana kuonekana. Je, umewahi kumuona chui ardhini? Au ni mara zote unamuona juu ya miti? Au pengine hujawahi kumtia machoni kabisa? Ni kweli chui hupendelea kupanda miti, lakini hii haimaanishi kwamba huwezi kuwaona ardhini. Chui ana uzito mdogo, mabega na miguu yake ya mbele ni imara sana kiasi kwamba anaweza kupanda juu ya miti mirefu iliyonyooka, lakini pia kucha zake ngumu nazo zinamsaidia kushikilia vizuri magome ya miti pale anapokuwa anakwea mtini. Mikia yao mirefu na membamba nayo ni muhimu katika kuweka mwili sawa. Sifa zote hizo zinamweka chui katika nafasi ya kipekee ya kuwa mwindaji mwenye uwezo mkubwa wa kupanda miti ukilinganisha na wanyama wengine wa jamii yake. Hivyo basi, unapokuwa ndani ya Hifadhi ya Taifa Tarangire, usisite kutia macho juu ya miti. Huenda ukamuona mnyama huyu adimu, wenyewe wanamuita wajuu. Cha kushangaza ni kwamba hutaishia kumuona wajuu pekee. Hapa Tarangire hata mfalme wa nyika naye wakati mwingine hupanda miti. Hapa juu kuna kivuli kizuri zaidi, lakini pia ni rahisi sana kuona chochote kinachokatiza chini yako. Mti huu ni mkubwa,
matawi nayo ni mengi, hivyo sio mbaya kama kila mmoja akijichagulia tawi lake. Simba ni wanyama wanaoishi katika familia zinazokuwa na simba wengi, tofauti na paka wengine, japo pia unaweza kukutana na simba mmoja mmoja. Simba wanaopanda miti ni adimu sana katika maeneo maalumu, hasa hapa katika hifadhi ya taifa Tarangire na hifadhi ya Ziwa Manyara. Inasemekana tabia hii inaenda sambamba na upatikanaji wa miti maalumu katika mazingira yao, hususani miti yenye mashina na matawi mapana na imara yanayoweza kuhimili ukubwa na uzito wa simba. Simba hawajajengwa kupanda miti, lakini baadhi ya familia hutengeneza tabia hizi. Watoto nao wanajifunza na baada ya muda hutengeneza tabia za kupanda miti na kuwa bora zaidi. Ni katika majira ya jioni. Jua linaelekea kuzama. Wakati ndege wakicheza, kuruka na kuimba pamoja, simba naye kajituliza pembezoni mwa bwawa. Bwawa linaonekana limekauka sana. Magugu na ndege wachache ndio wanaonekana kuendeleza maisha yao hapa. Ni kama bwawa halifai tena kwa matumizi ya wanyama wengine, linaonekana kuwa kavu kabisa. Lakini si kweli, ngiri wao linawafaa sana. Huenda limebaki na maji machache yaliyotengeneza matope. Ukimwangalia ngiri kwa karibu, unaweza kugundua kuwa mwili wake umefunikwa na nywele chache. Lakini pia ngiri ana tezi chache za jasho, hivyo ni muhimu kutafuta njia za kupunguza joto mwilini, hasa katika nyakati za jua kali. Tope zito linaweza kufanya kazi hii. Tabaka la juu linalotengenezwa na tope linapunguza miale ya jua inayotua mwilini. Lakini safari ya kuelekea bwawani kupunguza joto lazima iwe ya umakini mkubwa. Pori hili si letu pekee, lazima kwenda hatua chache kisha simama na kutupa macho huku na kule. Lakini kumbe simba naye yupo maeneo haya haya. Jicho la simba sambamba na hatua za ngiri. Ngiri nao bado anaendelea kusogea bwawani. Simba anaonekana kama hajali. Ni kwamba hana mpango wa kuwinda au ameshiba? Simba wanapokuwa katika familia huhitaji kitoweo kikubwa zaidi, lakini huyu yupo peke yake, anaweza kuwinda hasa ikiwa mnyama amepita katika maeneo yake. Ngiri wanazunguka kidogo bwawani kisha wanaamua kuondoka. Simba hawezi tu kuamua kukimbiza bila hesabu, hivyo akiona windo halijakaa sawa basi ataamua kuachana nalo. Huyu ni mwindaji mwenye uvumilivu sana, anaweza kutulia kimya eneo moja mpaka atakapoona wakati sahihi. Hili ni eneo muhimu sana kwa ngiri. Familia nyingine inawasili hapa baada ya muda mchache tu. Mama ngiri na watoto wake 4. Wale wengine walitoka salama. Vipi kuhusu hawa? Lengo lao ni lile lile la ngiri wa kwanza. Wanasogea taratibu kuelekea bwawani, hatua chache mbele, kisha wanasimama na kuangalia usalama huku na huko. Je,
Mama ngiri ametambua uwepo wa simba hapa. Anawezaje kusogeza watoto wake karibu na hatari namna hii? Au pengine amechagua zaidi kupunguza joto mwilini kiasi kwamba hajali hata kupoteza watoto au kuwa kitoweo cha mwingine. Simba naye anaonekana kuwa makini sana. Sura na ukaaji wake unaeleza kila kitu. Hapa sasa mate anamtoka. Kama inavyofahamika, simba jike ndio mwindaji mkuu. Hivyo huenda leo ngiri wakawa hawana bahati. Hapa yupo tayari. Ngiri wameingia kwenye 18 zake. Ananyata kwa kunyanyua mguu taratibu kwa umakini kabla ya windo halijashituka. Umbali huu unamtosha kabisa kuvamia. Ghafla anakurupuka na kuvamia. Tope zito lililomshinda ngiri kunyanyua miguu likawa msaada kwa simba. Kofi moja la simba linatosha kumwangusha ngiri, meno yake makali moja kwa moja kuelekea shingoni mwa ngiri. Maskini mtoto ngiri alichagua njia isiyo sahihi. Ni kama walikuwa makini kulielekea bwawa na kusahau hatari zilizowazunguka. Masikini mama ngiri leo amepoteza mtoto wake. Meno makali shingoni mwa ngiri yanafanya kazi ya kumnyima ngiri hewa. Ni zoezi la sekunde chache tu, lakini ni zoezi gumu na linalotumia nguvu na akili nyingi sana za wawindaji. Simba na kitoweo chake wote wametapakaa tope. Hapa sasa ni kutafuta eneo zuri ili kujipongeza kwa kazi nzuri. Vipi hapa? Patanifaa kufaidi kitoweo changu? Hapana, acha nitafute pengine. Huenda kichaka hiki kitafaa. Acha nitulie hapa. Ukimtazama ngiri aliyewindwa hapa chini ni kama bado anapumua. Simba naye ameliona hilo. Meno yake makali shingoni mwa ngiri kwa mara nyingine tena. Baada ya muda, ngiri sasa anafaa kuliwa. Mbali na mvuto mkubwa walionao wanyama jamii ya paka, idadi yao inasemekana kupungua. Hawa ndio wawindaji wa juu zaidi, lakini wao wanapaswa kuwaogopa zaidi binadamu kuliko vile binadamu wanavyowaogopa. Hii ni kwa sababu shughuli nyingi za binadamu zimeonekana kuhatarisha zaidi maisha ya viumbe hawa. Jitihada zetu zinahitajika zaidi ili kuwalinda na kuwatunza. Tanzania Safari Channel, tumerithishwa, tuwarithishe.